Ubuntu Ride 2023. This is the Lake of Riders. We are on. Tuko kuko aloya. Wanakula kila kitu. Hata mawe na chuma wangekula. Ni vile serikali imekataa wasikule. Anyway, Ubuntu Ride, we are on. As promised, by the way. Kitosha natufunika na masikio, lakini tunaonekana bado. All of us. 2023, sir. Yeah. Hii ndio Ubuntu ya 2023. Hiyo sasa. Ride yenyewe Smith. Petrodola hapa. Yeah. Sweetest wine. Mosho, my guy. Yo. If you like it, crown it. Ah, mwita. Yeah. We know you. Noisemaker. The Nelson. It screams. Kim Monkey. Yeah. Hussein. Know you. Everybody's guilty. And until. Amoka. Amuki hapo. Uyo mjinga. Unakula kula. Wewe acha bike. Wewe ni union car. Wewe ni mwete mwenyewe. Ayaya, kuna mnyama hapa. As you can see guys, wewe hii video mnapata kwangu. Ngojeni bwana msiende bwana. Wewe ni mwete. Yes, amazing. Do you? La. Aya, ndo Benelli ndo huyu. Ndo hii? Bas. Yes. Huyu ni Omoshi. Omoshi ndo mwisho hapa. Yes. Aya. Let's go. Bye. Thank you guys. Subscribe to Humphrey John. Subscribe. We are bikers in Kisumu County.